Kuwa na mashaka tunafahamika. Jina Kihindi si mchezo. Basi tuende sambamba sasa katika singo nyingine hii hapa, ambayo inakuwa ni singo ya pili kutoka kwa Job Wana Amusement Park, bila shaka Junior Studio Movie Fan Bank, kutoka pande za hapa hapa ndani ya jiji la Mbeya. Yupo ndani ya jiji la Mbeya, airport ya zamani, sehemu fulani vi wanapaita Nkwenzuru. Yeah, Junior Studio and the Movie Fan Bank, tuko sambamba. Twende sambamba sasa. Nam.